kila mchezaji ana story yake. Lakini story ya Azizi ilianza muda mrefu. Wakati huo sisi Young Africans hatushiriki mashindano ya kimataifa. Simba alikuwa anacheza mashindano ya kimataifa na walikuwa group moja na ASEC Mimosas. Na Azizi akaja kucheza hapa Dar es Salaam akafunga na akacheza pia Abidjan nafikiri akafunga. Akafunga mechi zote mbili. Ni mchezaji ambaye alikuwa anatajwa sana. Na wakati anatajwa kwa muktadha wa kwenda klabu ya Simba. Na ni nafasi nzuri mimi kwangu naitumia hiyo sana kutazama mechi za Afrika, kuangalia wachezaji wa Afrika wanaofanya vizuri. Na nikavutiwa na Aziz. Nini kilichotokea? Mazungumzo around yalikuwa ni Aziz kwenda klabu ya Simba. Ndio. Hakukua kuna sisi hatukua tunaonekana kama ni favorite wakati huo pia kwa sababu hatushiriki mashindano ya kimataifa na wachezaji wanataka kuonekana nje. Ndio. Unawezaje kumconvince mchezaji ambaye anashiriki mashindano ya kimataifa kuja kucheza timu ambayo haina rekodi ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa? Kwa hiyo hiyo ilianzia hapo na nikaanza kumfuatilia Aziz vizuri. Tafuta namba zake, nikazipata. Nilishai kufunga safari mimi kutoka hapa kwenda mpaka mji unaitwa Berkane. Ndio. Huko Morocco. Kwa ajili ya kwenda kumuona Aziz anacheza. Kumuona anacheza na kukutana naye na kujenga urafiki. Trip hiyo ilikuwa ni mechi ya mwisho ya group stage. Ndio. Inachezwa ASEC Mimosas na Berkane. Na Simba walikuwa wanacheza hapa Dar es Salaam kama sijakosea. Na wakati huo ASEC alikuwa akishinda anamtoa Berkane, anapata nafasi ya kwenda robo finali. Na wakati huo Berkane akishinda naye anamtoa ASEC anakwenda robo finali. Nikaenda kuhudhuria ile mechi na mechi hiyo iliisha kwa ASEC kufungwa goli moja na Berkane. Na ndio mwaka ambao Berkane anachukua ubingwa wa CAF Confederation. Nilifunga safari mpaka Berkane. Berkane ni wapi? Unatoka Dar es Salaam Dubai saa 5. Ndio. Dubai asubuhi pale nikafika usiku saa 5 nikaondoka saa 2 asubuhi kwenda Casablanca. Nikafika saa 8 Casablanca mchana. Kumbuka nimetoka Dar es Salaam saa 10. Kufika Casablanca saa 8 mchana nikapata connection ya kwenda mji unaitwa Oujda. Ni flight nyingine hiyo. Lisali 1:30. Ndio. Kutoka Casablanca nikapata flight saa 4 usiku. Kwa hiyo ikabidi nikae Casablanca kuanzia saa 8 mpaka saa 4 usiku. Ndio. Saa 4 usiku nikapanda flight kutoka Casablanca mpaka Oujda. Lisali 1:30. Fika saa 5:30. Kufika pale natakiwa nichukue gari kuendesha kutoka Oujda kwenda Berkane. Tazama hiyo trip hiyo. Ndio. Pale ni kilomita 75 kama lisali 1. Kwa hiyo nimefika mimi almost saa 7 usiku. Na hiyo ni zaidi ya masaa 24. You're talking about 30 hours. Na ni kwenda kujenga urafiki, kuzungumza naye. Na ndio picha zile ambazo mlipiga pamoja. Tulipiga picha tukiwa uwanjani. Ndio. Lakini sio zile ambazo za binafsi. Zile za binafsi ni sehemu nyingine. Ni nyingine. Hiyo ni Ivory Coast, hiyo ni Abidjan. Huko kote tutafika. Tutafika. Ndio. Kwa hiyo nikaenda pale na wakati huo pale mimi na wachezaji wawili. Kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Twisila Kisinda anacheza Berkane. Ndio. Na wakati huo kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Fiston Abdulrazak alienda half a season kwenda kucheza Berkane. Kazungumza nao kwa tukawa tumeorganize baada ya mechi. Kabla ya mechi nikakutana na Ibenge pia head coach ambaye pia ni rafiki yangu alikuwa kocha. Yes, akanipatia ticket za kwenda kwenye mechi. Nikaenda kwenye mechi. Baada ya mechi nikakutana na Fiston Abdulrazak pamoja na Twisila. Na Twisila. Ndio. Tukazungumza wakanipeleka sasa kwenye hoteli ya kina Aziz. Kuingia tu kwenye hoteli ya kina Aziz nika sneak in pale kiujanja ujanja. Nika sneak in nikaingia chumbani kwa Aziz tukazungumza tukafahamiana. Tukazungumza vizuri nikamwambia mimi na interest na wewe. Akaniambia umesafiri kutoka Tanzania mpaka hapa kwa ajili yangu. Nikamwambia yes. Nimekuja kukuona na kukupa support. Poleni leo umefungwa na nini ndio alikuwa anatoka. Bas. Baada ya hapo tukatengeneza huo rafiki. Nikamwacha mimi nikarudi Tanzania. Nikawa nawasiliana naye. Bahati nzuri nikiwa kule akampigia mama yake kuonyesha kwamba kuna rafiki yangu amekuja kuniona. Nikapata na namba ya mama. Kwa hiyo tukawa tunaendelea pia kuwasiliana na mama, akabaya nataka kuja kutembea Ivory Coast. Njoo. Akabaya pia nataka nije na offer ya kijana wako. Mama akasema njoo. Kwa hiyo nikapanda ndege tena kutoka hapa kwenda Abidjan. Na umbali wake ni mrefu mno. Abidjan tena ni safari nyingine hapa mpaka Ethiopia, Ethiopia mpaka Abidjan. Nafika Abidjan, tukakutana nao, tukakaa, tukazungumza. Nikamwambia mimi na interest na mchezaji kwa muda mrefu na nimeshaonyesha interest na nimeshamfuata mpaka huko. Mama akaniambia taarifa zako zote ninazo. Lakini kiasi gani unampa mwanangu? Nikataja kiasi ambacho mimi naweza kukitekeleza. Kiasi hicho kilikuwa kidogo kuliko klabu za Sudan ambazo zilikuwa zinaonyesha interest na klabu kutoka Tanzania. Ndio. Ambazo zilishaweka hiyo. Tayari Tanzania walishatuma. Kulikuwa kuna interest kabisa. Na
Unajua nitakwambia kitu kingine cha ziada. Mm. Mashabiki wetu ni sehemu ya usajili. Oh. You cannot run away from mashabiki. Kweli. Wanaweza kukudirect mchezaji mzuri. Wow. Kwa hiyo kuna saa unapaswa kusikiliza masikio, masauti za mashabiki. Na watakapokuja mchezaji mzuri hapa they can point finger. Huyu mchezaji mzuri. Kwa hiyo swala la Azizi kutakiwa na mashabiki lilianza kabla hata ya viongozi. Ndio. Yeah. Na pressure ilikuwa kubwa kwa hivi vilabu, especially wenzetu, kuhusiana na kumsajili mchezaji. Kwa hiyo offers ilisha kwenda. Na baadaye nikazungumza naye. Sasa hapo ndo zile dots sasa. Nani umeweka mahali pazuri? Kwa mfano mama, tukawa tumezungumza, kama mimi ni mzazi, huyu kijana wako atatoka huko, atakuja kwangu. It's not going to be football 90 minutes. We will take care of him outside the pitch. Tutamsupport, tutamunga mkono. Na Azizi kumbuka alishakwenda kucheza mpaka France, alishakucheza Spain, alishakucheza Europe. Ni sehemu ambayo hakuwa treated vizuri. Kwa mama alikuwa very conscious kuhakikisha anampeleka mtoto wangu mahali ambapo kuna mtu atamshika mkono. Na hiyo offer nilimpatia. Lakini zaidi ya hapo ikaja issue ya Azizi ku cross check na wachezaji. Kitu ambacho kilifanyika kupitia kwa Yakuba. Yakuba played a major role. Na baadaye akawa comfortable, lakini kikubwa cha ziada ni jinsi gani unaiuza project yako kwa mchezaji. Ndio. Kwa hiyo ikanichukua baadaye nikafanikiwa. Sasa kilichotokea pale sasa tuka Azizi wakati na msaini alikuwa bado na mkataba na ASEC. Ndio. Kwa hiyo ukikumbuka kuna picha ambazo mbili zilitoka. Moja nikiwa na mama yake. Ndio, ndio. Ambapo inaonekana kuna karatasi juu ya meza. Ndio. Yule ulikuwa ni mkataba. Na mama ndo anamsimamia. Mama ndo anamsimamia. Anaupitia na hiyo picha ilipigwa wakati tukiwa tunafanya majadiliano na kusaini mkataba. Sawa. Alafu kuna picha nyingine nilipiga na Azizi tu tukiwa tumesimama bila mkataba. Ndio. Kwa nini nilifanya hivyo? Namba moja, Azizi alikuwa bado hajamaliza msimu na ASEC Mimosas. Kwa hiyo ku display kwamba Azizi ameshikilia mkataba ni kosa. Ni kosa. That was yo, mtu mwenye level ya juu kabisa ya uelewa ndo anaweza kuelewa hicho kitu. Ndio. Kwa hatukufanya hivyo ku display ule mkataba, na kuna watu walihoji kwamba mbona hajashika mkataba. Walianza kusema kwanza ni fake, picha zimeeditiwa. Mara yule sio mama yake, sio meneja wake. I mean, saa nyingine sisi kama club you have there's this element ya club yako kuwa inazungumzwa. Lakini pia kulikuwa kunaonekana kwamba Yanga sio imara sana kumpata yule mchezaji. Kwa hiyo vitu vyote vinahusishwa. Ni sawa na leo club ndogo ikisema imemsajili Messi. Mchezaji labda ambaye ni mkubwa, watu watajiuliza mengi. Watu hii picha ni fake. Inawezekana picha ikawa kweli. Hii picha ni fake na vitu kama hivyo. Sisi hatukuwa favorite kwenye kupata wachezaji wakubwa Afrika. Ndio. Lakini nikwambie jitihada kubwa zimefanyika. Na mimi naendelea kumshukuru Khalid. Amekuwa na mchango mkubwa sana. Yeye ndio driving force ya kuhakikisha hivi vitu vinafanikiwa. Atakwambia na kumotivate, bana mchezaji mzuri, lakini bana mchezaji anaweza kuwa expensive. Hapana, nenda kamsimamie. Mimi nitaligharimia ile jambo. Kwa mimi na play part yangu kidogo kuhakikisha mchezaji anakaa sawa, lakini Galba na play major part kuhakikisha mchezaji anakuwa. Kwa mimi namshukuru sana. Na without him leadership yangu mimi na wenzangu ingekuwa very terrible. Hata sasa hivi ana msaada mkubwa mno kuhakikisha kwamba timu yetu inasaidia. Na huu ni wito kwa wanachama wetu wa Young Africans. Ndio. Msaada wa Khalid haupaswi kuwa ni permanent. Na ndio maana mkiona jitihada zetu kama uongozi kuhakikisha kila siku tuna strike deal mpya, hata kama ni ya milioni 100, milioni 200, kuhakikisha ya kwamba tunapunguza burden ambayo tunampatia Khalid. Na hii itatufanya sisi club kuwa sustainable kwa muda mrefu. Tutengeneze means za kuwa imara wenyewe. Na Khalid aje kuweka ice on the cake. Sisi tutengeneze keki. Yeye aje kutuwekea ile decoration. Lakini wanachama na wapenzi wa Young Africans tunapaswa kulipa ada zetu, tunapaswa kusimama karibu na timu yetu, tununue product, tuje uwanjani ili kusupport timu yetu. Changamoto, tumesafiri kwenda nje Ulaya. Umeona wachezaji wa Ulaya namna ambavyo wana behave kwenye level ya professionalism. Wewe ni mhudhuriaji mzuri wa mazoezi ya Young Africans Avic Town. Ziko behaviors gani ambazo kwa wachezaji wako ukikaa ukilitazama lile kundi la wachezaji wakati wako mazoezini, unaona kuna vitu ambavyo wameviadapt kutoka nje ambavyo vinawapandisha Yanga kwenye standards hizo ambazo klabu inaweza kufika mbali? Ukikaa unapata feeling kwamba hizi tabia ndizo tabia ambazo wachezaji wenye professionalism wanapaswa kuwa nazo? Ni kweli. Labda nichukue fursa hii pia kueleza development ambayo Young Africans imefikia.
Sasa hivi kwanza technical staff zetu ambazo tunazileta, most of them ni high level. Kwa hiyo mode of professionalism iko kuanzia kwenye technical staff. Mwalimu anaandaa program yake mapema, atawashirikisha technical staff yake kwenye kuandaa program. Watakuwa na vikao vya kujadili mpango wa mazoezi kwa siku hiyo, kitu ambacho zamani hakikuwepo. Zamani unamkuta tu mwalimu anakuja na firimbi saa 9:30 au saa 10, panga koni mnacheza. Sasa hivi unaweza kuona saa 6 mchana kuna kikao cha technical staff kuelekea kwenye mazoezi. Sio mechi. Ndio. Wanakaa wanajadili tunatengeneza program gani leo kwa ajili ya hiki kitu. Kocha kwanza kimeanza kwenye level ya technical staff ambao hao ndio wasimamiaji wa timu wa kwanza. Eneo la pili ni aina ya wachezaji ambao tunawaleta kwenye timu. Professionals ambao wanakuja wana msaada kiasi gani kwenye kuongeza